kiangalia mshahara wa kama waziri wenyewe anapata 0.2 0.7%, hiyo imeenda mpaka 0.7. sasa nani anapata 0.7? ni yule ambaye ana kipato kikubwa na nyongeza yake ni ile tu ambayo imetamkwa tamko huko. Kwa mkija kupata ile kabrasha lile, mkaona kila mmoja na watumishi wake wamefollow kwenye kategori gani, nyewe wenyewe mtaona. Kwa message ya msingi hapa ni kwamba ni kweli kwamba 23% iliyotamkwa haijalipa watu wote, na ni kwa sababu ya ile formula inayotumika katika kutamka viwango vya mishahara, na kinapotamkwa wanaonufaika si wote mpaka wale mishahara mikubwa. Wanaonufaika ni wale wa kada ya chini, ambao kwa tangazo la mwaka huu wanaonufaika ni hao asilimia zaidi ya 75 mpaka 78. Elimu ambayo tumeitoa hapa, waziri wa fedha, waziri wa utumishi, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais, kwamba hii yote inaeleweka, muhimu ni basi la utumishi kwenye maeneo haya ambayo umeainisha. Sisi tuseme watumishi wetu waamini viongozi wa shirikisho wa vyama vya wafanyakazi, kwa sababu hata haya maslahi ambayo yamepatikana katika kipindi kilichopita ilikuwa ni jitihada zao. Mabadiliko ya ngazi ya mishahara, ulipaji wa madeni ya utumishi wao, ulipaji wa malimbikizo au arrears baada ya kubadilisha mishahara yao, hiyo kupunguza kodi ili wabaki na salio kubwa zaidi. Yote haya sisi wenyewe tulikuwa tunakaa na wewe kama rais, lakini pia na secretariat yako ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi ukieleza, na serikali imeridhia hayo. Kwa ni sema tu hatuna ukomo wa kupokea lolote ambalo unaliona kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi nchini kwetu serikali. Na mimi nikuahidi tutaendelea kupa ushirikiano na vyama vyote. Viongozi wenye viti mko hapa, makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi mko hapa, niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na nyie. Tutaendelea kupokea maoni yenu, tutaendelea kupokea mapendekezo yenu, na tutakuwa tunakuwa na vikao vya mara kwa mara kubadilishana mawazo ya namna bora ya kumfanya mtumishi ambaye yuko kwenye sekta yetu ya serikali afanye kazi yake, kazi ambazo zitatoa matokeo. Tena matokeo sio matokeo tu, matokeo chanya ambayo yatapelekea wananchi kuiamini serikali yao katika kuhudumia kwenye miradi mbalimbali.